Toka pande hiyo ya Mitungu, pande hiyo ya Garisa, sikipitia huku, sikasetru hapa Igoji. Tumesunguka na ndege huko njuu na tukaona vile zimesambaa kwa miti kila mahali hapa. Lakini tunataka tu kuhakikishia ya kwamba hizo nzige vile siko ni sayelu. Hizo yellow color inamaanisha ni nzige wazee, zimezeeka karibu sikufe. Kwa hivyo hasina uwezo mkubwa wa kumalizia chakula huku. Saa hii shughuli yake ni kutafuta wataweka mayai yake wapi. Na hivyo ndio sababu mnaona siko chini hapa. Mchana kama ni sile za kawaida, huwa sinaamka asubuhi, sinaenda sana mwingi, kwa sababu siko kanjia ya kuenda kufa. Tunaelewana? Tunataka tuelewe science ya hizo nzige, tusisumbue sana, tufikirie hizi simefika hiyo inji ya kusaa mayai, na ikisaa mayai ni kufa tu inangoja. Na asipopata mahali ya kusaa, sitasaa huko kwa miti, na ikisaa kwa miti, kwa sababu yai haijaenda chini ya mchanga, hata hiyo yai haina, itakufa, haitapata nzige wengine. Tunaelewana?